ya kaunti ya Uasin Gushu imeagiza uchunguzi kufanywa pamoja na kutolewa kwa hamasisho kwa umma kuhusiana na ongezeko la saratani ya mfuko wa uzazi. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa mashine ya kutoa matibabu ya saratani, afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Uasin Gushu, Dr. Paul Wangwe, alisema kwamba wana nafasi kubwa ya kukaguliwa bila malipo, kuwa akisema kwamba saratani inaweza kuzuiliwa isienee mwilini iwapo itagunduliwa mapema. We have now free screening and treatment of cervical cancer. 10 of our staff have been taught on how to do the LIP procedure and how to use the thermoablation procedure. This is for early cancer prevention. If cervical cancer is noted early in advance, it is preventable. We received two machines. We have a machine called colposcopy machine. This is a machine we used for screening. Then we also have another machine called the LIP machine. LIP machine is used for treating. We are talking about cervical cancer screen and treatment. Viongozi kutoka kaunti ya Kiambu